Naam, sadakta. Hayo na mengine mengi utakuwa unayapata kwenye taarifa hizi za KTN leo weekendi. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Meresha Owiti atakuwa na kalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Na tukingwananga tuanze na taarifa hii ambapo kwa mara ya kwanza Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wamejipata kwenye jukwaa moja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na aliyekuwa naibu Rais Rigathi Gachagua. Viongozi hao walipatana kwenye hafla ya kutawazwa kwa Askofu Peter Kimani kuwa askofu wa jimbo la Embu, japo Gachagua alisalia pembeni bila kujumuika na viongozi wengine jukwaani. Ni katika hafla hiyo ambapo pia viongozi hao serikalini walimiminia kanisa la Katoliki sifa kwa mchango wake mkubwa haswa katika sekta ya afya na masomo. Clement Masombo anaarifu zaidi. Kwa mara ya kwanza tangu Rigathi Gachagua alipoondolewa mamlakani, amekutana ana kwa ana na Rais William Ruto kwenye hafla iliyoleta pamoja Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Rais William Ruto, naibu Rais Kithure Kindiki na Gachagua aliyeng'atuliwa. Hii ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi hao wanne kupatana kwa ukumbi mmoja. Walipatana kwenye hafla ya kumtawaza Askofu Peter Kimani kama askofu wa Diocese ya Embu, hafla iliyofanyika katika chuo kikuu cha Embu. Ila kinyume na desturi, Rigathi Gachagua alikaa pembeni pamoja na viongozi walioandamana naye, huku viongozi wengine wakiwa kwenye jukwaa jingine kando. Ni hapo pia ambapo Rais Ruto pamoja na viongozi wengine walionekana kubadili msimamo wao na kubadilisha matamshi dhidi ya kanisa Katoliki, haswa baada ya taarifa iliyotolewa na maaskofu siku ya Alhamisi ya kuishitumu serikali. Leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. Sisi wote ni wa Kenya. Na Kenya haiwezi kufaulu watu wakiwa na utengemano, wakiwa watupiana maneno, wakiwa hawaheshimiani. Vile tumesema bishop hawaheshimu, nyinyi mtarudisha hiyo. So viongozi pia muheshimu wananchi na watarudisha hiyo heshima. Want to thank the Catholic Church for sponsoring numerous educational, health, water and other projects that have gone a long way in improving the quality of life. Hapo awali viongozi serikalini walikuwa wamekashifu maaskofu wa Katoliki waliokosoa serikali kwa mambo kadhaa. Kiongozi wetu aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana. Kusukuma. We have one of the best missionary hospitals under the Catholic Church called Kieni Mission Hospital that we work with very, very closely. Askofu Peter Kimani aliteuliwa na Baba Mtakatifu kusimamia jimbo la Embu mwezi Agosti mwaka huu, baada ya aliyekuwa askofu wa jimbo hilo Paul Kariuki kuhamishwa hadi jimbo jipya la Wote. I do not take it for granted, and this is also a testament of our common purpose as church and state, to serve the people holistically and in solidarity for the good of all. But always keep in mind that you are not the bishop for a particular group of people, so to say one tribe or a particular mountain or a particular class. Hadi kuteuliwa na kutawazwa kwake, Kimani alikuwa anasimamia shughuli za kanisa hilo katika idara ya mahakama nchini. Clement Masombo, KTN News. Naam, shukran Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Na kwa